Sumumesema mnataka mtu wa kuchunga msitu wenu. Na mnajua kuna watu ambao kuna mheshimiwa Raila na kuna kule Ruto. Nani anaweza kuchunga msitu? Nani anaweza kuchunga msitu? Si mnajua yeye ndiye alipigania msitu wa Mau. Mkipigia huyo mwingine, hii msitu yenu itakuwa imeenda yote. Kuna wakora wanataka kuchukua na Minengi hiyo forest. Wako na mpango ya kuweka barabara ndani ya forest. Na mimi nakataa na baba atakataa akiwa rais. Ile bianga na nyora. Forest hii imewekwa na babu zetu, Kinolanana, Kinosendeu na viongozi. Hata sisi viongozi wa sasa, na Minengi hiyo itabaki milele daima. Itabaki intact. Eneme ni jagirejo. Jambo lingine baba, kuna border post hapa. Kilomita 5 peke yake. Na mimi najua unakaa na rais kwa mesa. Tunaomba ifunguliwe kabla ujakalia kiti. Sababu hawa watu wakipata border post, biashara yao itakuwa rais. Ni kilomita 5 tu mpaka Tanzania. Na kwa serikali ya baba itawezekana. Ama itawezekana? Baba pia mimi naomba kwa sababu wa Maasai wanasemanga, tukikaa hapa ile maneno kidogo tunasema sio kila jambo watu wanaweza shika. Viongozi ambao wamekuwa hata kabla ya sisi, kina Sendu na wengine wote wametoka kwa hii jamii. Na tunatambua hii jamii kabisa. Lakini ni jamii imefinywa kwa miaka mingi. Hawajapata uongozi na wale ambao walikuwa tulikuwa tunafikiria atasaidia kwa wakati wa devolution, hawa ndio wamenyanyaza zaidi. Wako na wewe na watasibama na wewe, na wana, vile tulikuomba tafadhali ukitengeneza serikali uhakisha umepea kiti ya maana kwao. Either waziri ama PS mkubwa sana.